ciągnęli ukorowego, że ukrywałego, że zjadział szyję, że zjadział kłopę. Zmarajdu na czoka, zgrywa za zmarajdu na czoka. Wykawa mi skanił, mani. Marajdu na czoka, ona umieszu na inny Juzi nimeona viongozi kutoka mkoa wa Magharibi akiwemo Musalia Wetangula na kijana huyo anaitwa Kilofas Malala wameenda Musalia anapigia huyo investor anamwambia ya kwamba ati yeye ndio kiongozi ya Western. Huyo investor anakujaja Mumias kama hajaongea na yeye. Wetangula akampigia simu anamwambia yeye ndio kiongozi ya Western. Investor anakujaja Mumias kama hajaambia Wetangula. Kilofas Malala akapeleka mswada ya ukora kwa Senate ati anataka ajue huyo investor anakuja kwa misingi gani. Baadaye akatoka kwa Senate akapigia Muhindi akaambia huyo investor ya kwamba unajua nimekupeleka kwa Senate, sasa unasemaje? Ndugu zangu, mimi nataka niwaulize, nyinyi mnataka hawa watu waketi, hawa viongozi waketi na investor ama investor akuja afungue kampuni? Ni gani mnataka? Mnataka hawa wakora waketi na investor ama investor akuja afungue kampuni? Nataka mnisikize vizuri watoto wetu. Mkiona hawa wakina Musalia na Kilofas Malala hakuna ukweli kati yao, kwa sababu sisi tunajua wao ni vibaraka vya West Kenya Sugar Company. West Kenya Rai tunajua, and Rai is my personal friend. Na mimi namjua kwa sababu nimeketi katika baraza la mawaziri katika nchi yetu ya Kenya. Rai ndo mwenye ameangusha viwanda vyote vya sukari katika nchi yetu ya Kenya, ikiwemo kampuni yetu ya Mumias. Na tunajua Rai ameogopa ya kwamba huyo Muhindi akikuja hapa atampatia competition na hiyo jagari yake itafunga. Ndio kwa sababu sasa anapatia Musalia na Wetangula na Kilofas Malala pesa kuleta condition kwa huyu investor ambaye sisi tunaleta hapa Mumias. Nataka niambia Musalia, number one, Musalia wewe hauna hata ekari moja ya miwa. Nataka niambie huyu kijana ambaye mlichagua anaitwa Kilofas Malala, sisi hatukuchagua Malala kwa sababu hatukukuwa na mtu ambaye anaweza simama kiti ya useneta. Nyinyi ndio mlifanya makosa, kwa sababu niliwaambia msiibe mambo ya tibi na tialala, mkatuletea paka wakora in the name of Senator Malala. Tunataka tuambie Kilofas Malala, mimi nimemvumilia vya kutosha, sasa saa yake ya kwenda nyumbani imefika. Nimesikia juzi akisema ya kwamba kwa matanga ati yeye ako tayari hata kwenda nyumbani, lakini atauliza investor maswali. Na mimi nataka niambie Kilofas Malala, ni afadhali umejua mapema mapema unaenda nyumbani.